Asante sana kwa majina ni Kamau wa Kisumu. Nataka niseme machache. Ya kwanza kabisa, nashukuru Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga. Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga, yale ambayo umefanyia wa Kenya, tuanzia mimi nilianzia utotoni hadi saa hizi. Mimi ni mingi yenye nimeona na macho. Yale ambayo venye umesimama na wa Kenya, sisi wote. Kenya ni kubwa kushinda kabila moja, mbili ama tatu. Na mimi nataka nikushukuru. Hii damu ambayo yamemwagika hii Kenya saa hizi tukiona, mimi sijafurahia kama hata kidogo mimi kama wa Kisumu. Na ndio maana mimi nataka nisimame na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Naona hiyo wakati sasa ukirudi nyuma, watu wanakuambia umeogopa. Mimi nataka kuambia wewe usijaogopa. Lakini kenye pia nataka ufanye Raila Amolo Odinga tunakupenda. Ya kwanza kabisa, penye imefikia jua Raila Amolo Odinga imefika mwisho sasa, utakuwa elder wa Wajaluo, elder wa watu wa Nyanza. Sasa wakati imefika sasa wewe Raila Amolo Odinga inabidi tu tukwambie ukweli, juu ukweli inauma. Na hii ukweli yenye nakwambia, kulingana na miaka yako Raila Amolo Odinga umefanyia watu wa Nyanza yale mengi sana na watu wa Kenya. Na wakati imefika sasa wewe kama ni mzee mwenye ambaye wako na macho, mzee ambaye anaona vizuri, hii wakati penye imefika sasa ingebidi wakati sasa ushachagua mkijana mmoja unatembea nayo huku na huku watu wajue Nyanza huyu kijana ndiye anafaa. Uwezi fika hadi mwisho. Na tukiona vizuri 2027 na hautasimama. Hakuna wengi unaweza tuambia 2027 na hautasimama. Na saa hizi hatujui kingpin ya Jaluo next after Raila Amolo Odinga atakuwa nani. Inabidi sasa tukwambie ukweli. Hii ni kama sasa tunadumiwa na nini nakwambia Raila Amolo Odinga. Tafadhali tafadhali. Tunataka ukae chini na uone wale vijana wako. Uone ni nani anafaa kukaa hapo. Uone ni nani anafaa kuongoza next after wewe. Uwezi jua ni kesho nini itatokea. Inaweza kuwa unatupima huku na huku, saa hizi naye watu wanaongea. Watu walishaongea pale ikashindikana. Umesema watu warudi waongee. Baba akisema sisi tunasanga yes. Ni sawa ni kukubali. Lakini hata tukubali nani ni next after wewe. Inasema faa uambie ukweli. Sasa zingine unazogopa kuongea na mzee, lakini bora tumeongea hapo ikufikie. Uone Raila Amolo Odinga next kingpin atakuwa nani Nyanza. Na mimi naona, mimi nataka nikuambie. Kuna wale vijana ambayo ukiingia hata jikoni wameingia na wewe. Ukiingia choo wanaingia na wewe. Ukienda kuchenye wanachenye na wewe. Ukienda huku wako na wewe. Na ndio maana nakwambia kuna wale vijana ufai kwa kuwaendea huku na huku. Kuna wale vijana hata kitu kikufanyikia wanafaa wajue siri yako. Sasa hizi watu wanaongea wewe ulienda kwa kutana na Ruto na sisi wenyewe hatujui ni nini ilifaa kwa nini iliendelea hapo nyuma. Na ndio maana mimi nakwambia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, wakati imefikia sisi kama mavijana na wale wa mama na wale watu wa boda boda, wale watu wote tumesema mwenye anafaa kuwe nyuma yako ni Mheshimiwa Honorable Babu Owino. Raila Amolo Odinga tunakwambia ukweli. Wakati imefika sisi sasa tunakwambia tunataka mwenye kuwe nyuma yako ni Mheshimiwa Honorable Babu Owino. Huyo ndio saa hizi nitegemeo letu. Mheshimiwa Babu Owino ndio tegemeo letu saa hizi. Na ndio maana tunataka Raila Amolo Odinga ukitembea uende huku na huku. Tunakuomba Babu Owino ikiwe kama kibeti yako na ID yako unaweka kwa mfuko yako. Hatutaki kukuona mahali kama hujatembea na kijana yako. Sasa hii first born yako kwa politics ni Mheshimiwa Babu Owino. Na ndio tunakwambia Raila Amolo Odinga. Wakati sasa imefika hiyo uzee yako penye imefikia, uwezi tembea peke yako. Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli wa Mungu hata wewe unajua. Na siji mbona unaogopa kuchagua mtu. Na usichague mtu. Hii kiti ishachaguliwa. Mwenye kwa nyuma yako Raila Amolo Odinga ni Mheshimiwa Babu Owino. Na tunakwambia tu ukweli. Juu 2027 hakuna wenye utatuambia tufuate huko. Na tukishaenda huko atujui nani atakuwa hapo nyuma yetu. Kuna vijana ambao sasa hizi wako hapo nyuma yako sana na wako strong. Ukiona mtu kama Peter Celestia, hawa ni vijana wako strong sana. Mbona usitembee na hawa vijana? Wale wa kina Jalas walishatu betray huko. Ukichukua mtu kama Eric Omondi uweke hapo kwa Jalas, ni nini itafanyika hapo? Na uzee pia penye umefikia Raila Amolo Odinga. Acha mimi nikuambie nikimalizia. Jua wa kina Jalas hawana dhambi. Na mimi nakwambia Eric atakuwa tu hapo umtrust kama kijana yako. Lakini wakina Jalasa wana dhambi. Mbona mimi nakwambia wakina Jalasa wana dhambi? Kwa nyumba lazima upate kijana mwenye yako na rasta. Kwa nyumba lazima upate kijana mwenye ni pastor. Kwa nyumba upate kijana mwenye anatoka chini na yeye anasema nataka kukua, nataka kucheza ngoma. Sasa wale wakina Jalasa ni wale vijana wako wa ngoma waliowachukua. Ndio maana mimi nakwambia unafaa ukae chini na vijana wako wakina Jalasa, wajakosa, hakuna penye dhambi imetokea. Kaa chini na kwa wale vijana wako wakina Tomo Jenda, senator wa Kisumu County. Juu hakuna penye hao watu wameita press wakasema sisi kama wakina Jalas, wakina Tomo Jenda,
sisi tumeenda UDA officially. Hata kama wako pale UDA, kuna development wenye wanaleta. Sasa mimi tunakuomba tu wewe kama mzee, enda tu kama wamekosa, mtoto anachapwa na narudi. Mwambie tu hata hapa nayo ulikosea. Hapa nayo ulikosea. Jalas, hapo ulikosea. Tomo jienda hapo ulikosea. Na mimi kenye naweza mwambia, mfanyeni hii na mrudi hapa. Mtoto akifanya dhambi ya kwanza si dhambi. Taomba Raila Odinga samehea vijana wako. Tafadhali samehea vijana wako warudi. Wakina Jalas baridi na wakula huko nje. Akirudi huku, wewe si wa huku, wewe si wa ODM. Akienda huku, hakuchaguliwa na ODM, hakuchaguliwa na UDA. Sasa ndio maana nakwambia, unataka vijana wako atange tange mbona? Sasa hii ndio 1 year imeisha, for 4 years. Unataka aingie for 4 years, ataenda wapi hiyo 4 years? Ndio maana nakwambia mzee, wakati ikifika chini mtoto akikukosea, unaita mtoto na unakaa na mtoto chini. Na unaambia mtoto hadi hii na hii na unarekebisha mtoto. Na mtoto mnakaa na yeye pamoja. Akifanya tena makosa lengine, ndio unasema nilikuachia ile na sasa kumbe unafanya kinyume jua. Miaka hiyo imeisha. Wakina Jalas walikuwa comedian na hawakuwa watu wa politics. So bado wangeambiwa kuja huko na naogopa naenda. Kuja huko naenda. Ndio maana mimi nakwambia na wao wenye wameenda wote ni first time yao kuenda kusimama. Bado wako wanajua kinyume yanaendelea. Samea vijana wako warudi na ukae nayo na wewe mwenyewe ujijipanga. Chagua mheshimiwa Babu Owino akuwe hapo nyuma yako. Asante sana Raila Odinga na Mungu akubariki.